prediksinya aku? Two. Aya, ini nanti. Vini, prediksinya aku? 2-1. In favor of United. Definitely. Freddy? Wow, 2-2. George? 1-1, Frank, 1-1. 1-1. Roman? 2-1. In favor of anyone. 2-1. Anyone. Kuna timu inaitwa anyone positive. Nakelea odds zote mbili. Tena mtu money 1. Haya, Nemwe 1-1. Andy, 1-1. Goma gani yo? Ndazi me ti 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 mi na chafua. Never heard of it. Masa watu watu ya vile nasikia. Eh? Sige nisikia ngoma bipo. Zangi nyashiski huko? Ah, zizi. Nyafuta ngoma yu za uo mzee, man. Hey, nasema, tusambaze yu drink. Eta glass, taka hapo. There you go. Ndiya yo, ndiya yo. Yeah. You mean you are before Corona? I can't even remember, you know. But I think we won. No, no, we chased that. I mean, Champions League. Ah, Europa, sorry. Europa. I think it's a good thing. Homeboy aingie, Dan James kwanza saizi hata hafai kurudi kutoka DLC. Unaona kama Pogba ata change anything? Eh, na ata change. Eh, but bado nafeel pia mati change anza game. Basically kitu Rekila anasema. Amesema Dani. Rekila anasema ati kama yeye kwa kocha wa United. Maguire na nani na De Gea hawezi ingia kwa team basi kwa Manchester atachukulia taxi. Look at this time. Well, nice. How many passes in the final does he make normally make? How many assists? Hey man, Harry Kane amechapa. Pia hata sijamuona game kaa yote. Unasikia ame have nini? Touches. Touches ngapi? Yeah. Touches cool me the first half. 1-10. Aza Buma Yang jana. Who do you need sasa? Unapatia watu. No no, Buma. Unapatia watu piti. Yash, bwana una protect Buma Yang sana hivyo bwana. Wa hiyo ni aliyo control. Yaliondoa ile hiyo. Kawano wana hapa akatati. Anda 2-1 bado mimi naona. Kadro muhimu, kadro muhimu. Mani wanaweka wengine and then watry kakamba. Sasa naongea mbaya hapo hivi jo. Naongea mbaya. Na unajua Mourinho akibika ka 70 anapaka hata ni FGR hata sio bus. Ataweka 5.
na zile trains za zamani. Atambia kila mtu asimame kwa post. Yo vijana naingia sasa. Ndio naona. Yeah. Yo game na kick off saizi banze. I want Man United to lose because I think Solskjaer is not the right manager. So thank you. Yes. Thank you. Yo boy, I'm 1999. Naenda nayo. Nani anaona Wan Bissaka akiwa Crystal Palace alikuwa mkali sana by the way. I can't save you, Abana. That's a penalty. Penalty, no. Penalty. Yeah. God. Oh, Pogba. That's what he does. What? That's what he does. See you later. What? See you later. What? See you later. Ah, kamejiangusha. Amejiangusha, si ndio? Eh, amejiangusha, si ndio? Ah, la, la, la. Itapewa. Bruno Fernandes, come on. Top bins. Penalty. Yes! That is not a penalty. Get in. You have an idea. I mean, shopping. Typical Manu. Very typical Manu. Nemo, tutaku badia suggestion box. Suggestion box. Wendike wa maoni yako. Wataseme tiyo ni combination ya Pogba na nani juu. Nanyo amepatiana pena na nani akapata top pena. Sindio. Hata amekaja. What kind of combination is this? Combination ya kupatiana penalty. Oh! Game Nation 2-1. Penalty! Get in! I love this, man. I love this, man. Let's see. Yeah, it's gonna go to VR. Fuck you. Oh yeah, that's a penalty. That's late. Not a penalty. Penalty. Pagi ang ako yung pepe. Oh, is that a penalty? Really? Na taku niharibia siku kumpafu. Wee! Ni Mungu tu, ni Mungu. Iko sawa. Kumbi na kutoka, unani sema 1-1? 1-1! One. Hii loson ni yangu. Hii tunagawa na wewe mtu wangu. That's you! Sosu ni nini? God! Oh, just came over, man. It was over. What? Hey, Buddha. Shonane. Sawa. Gone. Yeah! Nice. Andrew, nini upigwa na baridi hivyo?